Kocha Patrick almaarufu kama Uchebe atua Singida Black Star, apewa mwaka mmoja. Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Uchebe maarufu pia kama Uchebe, raia wa Belgiji, amerejea nchini safari hii akiwa na Singida Black Star inayoshiriki ligi kuu Tanzania Bara. Uongozi wa klabu hiyo zamani kijulikana kama YEFU imethibitisha kuingia makubaliano na kocha Uchebe ya kuwa kocha wa benchi la ufundi kuanzia msimu mpya wa 2024-2025 kwa kandarasi ya awali ya msimu mmoja hadi Juni 30 mwaka 2025. Uchebe ana leseni ya UEFA Pro na uzoefu wa kufundisha klabu kubwa barani Afrika, Ulaya, Asia, zikiwemo timu za Al Hilal ya Sudani, Simba Tanzania, AFC Leopard ya Kenya na klabu zingine zingine. Pia amefundisha timu za taifa zikiwemo Nepal, Benin. Kocha Uchebe amewahi pia kuwa mkurugenzi wa ufundi wa Malebs FC ya Hispania. Ametua ndani ya Singida Black Stars, zamani kijulikana kama YEFU. Kocha huyu wa zamani wa Simba pia aliwapatia ubingwa akiwa ndani ya kikosi cha Simba.